want to like you. Oh, this is your way. Where are you? Where are you? Good.
I just think so. Yeah. I can have it. I'm going to go to the next one.
The program rolling. Wangeyo ni wanchiregi choirs, and choirs, there is a place designated for the choir, and we also have the place designated for VIPs. Anenoka VIPs mao pogoro pogore donjo kendo moko be nyose donjo ni chin manyoro adwa paro ni nyoro nyo wanchiregi mweshimiwa Timo na Widhi Bogo, nyo nitire kaki, nyo chako malandono rambirambi mare ginyoro, nyo wanitire ginesto ndio wiyo mweshimiwa ma West Sakwa, nyo nitire, wasebe dogi mweshimiwa Mar Central Sakwa, kawa bedo kai kuyo maupo grupo gurenda, alo nyaka neja kwa wasebe dogi bedo gi mweshimiwa Gerson Nkungwo wii, kino wangeyo ni podu nichin makawuno, ane wabedi giji machalo kamano mio, abi kaito kise bilo mi bedo, to wabro this Nancy, Mama Nancy, that is the wife to our pastor, Pastor Jackson. You can see there is, that is Paul Onyango. Paul Onyango, next to him is Deacon Sopenda. Deacon Sopenda, Pastor Deacon Sopenda from Nduru, and that is a member of Kokoro District. Nowadays we have a Kokoro substation. The family is coming. Mama Monica, who is bereaved, I can see she's there. In the other side we have Pastor Jackson Okeno. I want to tell you that a number of
pastors will be in this gathering today. This is the family, the very immediate family of the late Jacob Awino coming. The procession is coming, and immediately after that we shall get the program rolling. Kwa wale wengine ambao bado wako pembeni, tunawaomba kwa unyenyekevu mwingi amweze kusonga, jongea jongea usonge na ukae, na muda tu watakapokaa tutapata ombi la ufunguzi, ombi la ufunguzi ambalo litatolewa na kanisa la Seventh Day Adventist, kanisa letu la hapa ni Ogongo SDA Church katika mtaa wa Holo. Mtaa huu unalindwa ama unawakilishwa na Pastor Jackson Okoth Utieno, samahani, ambaye yuko hapa. Jacob Awino amewahi kufanya na pastor mbalimbali wakati ule bado tukiwa katika mtaa wa Kokuro. Hawa mapastors wengine wao waliweza kufika juzi, wengine walikuwa hapa jana, kama Pastor Dan Nyaleli alikuwa hapa jana. Tunatumai bado tutawapata na tutawapeperushia hewani mara tutapewa majina ya pastor kama hawa. Aneno Udhiambo Aruthi, nyorukani nene tomor wako regulate youth ko paro kaka Jacob was sponsor mara jo youth kain nene youth leader Udhiambo Aruthi eno wachani eni pwede njia youth nyaka Udhielo ene njia youth ne kataka kubo salute anine enyalo neno ni artisto ano kanyago salute mutegeno kamano wachani things tingore sudina imaduga luoro kao kamano to wabu akono kaka angne wabedi ibro ngia ngia kuna vibandiko ambavyo vimewekwa katika vivuli mbalimbali. Kuna vibandiko unasoma moja kwa moja, alafu usije ukakaa mahali utaleta msongamano, mchanganyiko na mkanganyiko. Sio vizuri tena utolewe mahali unapo kaa raha mstarehe, alafu uanze kusema unajua hadithi hapa huku hapa kawa. Katika sherehe ya leo tumai kupata hadithi hapa huku hapa kawa, sababu tunataka tumsindikize huyu mtu ambaye alikuwa anapenda amani, tumsindikize kwa amani. Wengine wanaanza kusema huyu naye ameanza kuongea ngea hapa ni nani? Huyu ni Ken Laja ambaye aliweza kusoma na Ken Walibora, mwalimu wetu wa Kiswahili alikuwa ni Shaban Robert ambaye alisema asiyejua ngeli hajui Kiswahili, kwani wa mgongo katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo wakati mwingine napatikana katika Radio Citizen sana sana siku ya Alhamisi, lakini mara muda mwingi niko darasani, mimi ni mwalimu. Asanteni sana. Awachani wabi mkono wa bed pain mondo wa chak chok rock kanisa usebiroka kido bomba bomba aneno ka Julius kose uso machiek ni Julius ngene ni wabedo gode class ang no koni ni ndalono the late Samuel Laja Matunga ma uwen wa ema nukyoji wa Kiswahili embe ang ni winji kako de irogi Julius ni tire ka kido ang ne omiwa program wangeyo ni watiyo and ang ne ane poda chaka chaka kuka ang ne miyo ni tire wechi mokoma oku ye na muna wachi. Kao kama noto we awuth kato oke tie jukua ka aonje red carpet ka ito kase onjo taneno ka daktari Willy Sokoth taneno ka donjo kanya daktari feel most welcome awange ni weche mwaku wabiro konu uka ka donjo kendo wabambo ni jio beda beda maber ka isebedo to ibedo musa neno chief William Yambo abe aneno kodo onje chokro feel most welcome. Aneno ka aneno ji kare na paro ni wanga poru we uwinjo medika ngulo tukare poda neno mabur aneno ji ka poru woki mabur wangeyo ni ringre Jack nitire pare dala ni malo kacha cham kendo angeyo ni kidonjo kanyo.